Mtazamaji wa BNV TV, ni siku nyingine ambapo tupo katika eneo la makaburi kwa ajili ya mazishi ya Regina Kadeti ambaye alitoka toka siku ya jana. Ni mkazi wa kijiji cha Oya Tatu. Alijulikana sana katika track na ngoma mbalimbali kama Video Queen, lakini pia utakumbuka ni mdogo wake na Perfect Boy, either P-Boy Striker. Na brother ambaye nipo naye atakuja kutuambia pia machache vipi amepokeaje msiba huu. Gustavo Abubakari Mekila kwangu jina. Tupo mbele ya jicho la moyo. Brother vipi? Safi kaka, kwema. Safi kabisa. Tutazame kamera. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina ni Tipson Patu Gladys, mwenye kitu aitwa Jumate Benz. Msiba huu wa Regina umepokeaje? Msiba umenisikitisha sana. Sauni kijana alikuwa chipkizi, alikuwa anakuja na vibe kabisa leo kama lote. Kumpoteza kama mtu kama yule kama mimi upande wangu inanivunja moyo sana. Umesema wewe ni mwenyekiti wa Etoile du Matin. Vipi bendi ya Etoile du Matin? Mlikuwa na jicho gani ukizingatia alikuwa mara nyingi anachukuliwa kama video queen katika track mbalimbali? Hata sio nyenye tukofisha mu target kufanya naye video moja ya Mafi. Nafikiri ndiko shongea na P-Boy na kanambia haina shida tukikuwa tayari tutamstua tukio, lakini bahati mbaya ndio vile mwaka afanya kwa kitena. Na vipi safari ya kwanza kabisa mlivyoona video zake katika mitandao ameshiriki kama video queen, ninyi kama bendi nzima Etoile du Matin mlichukuliaje swala hili? Tulifurahia kazi zake, sawa, anajituma, hana complex, yuko vizuri kabisa. Tulimpenda kabisa kwa kazi zake. Na ni mambo yapi ambayo utakuja kuyakumbuka kipindi cha uhai wake? Uhai wake ndakumbuka mapozi zake kwenye shooting. Alikuwa anafanya kitu mpaka nasikia raha, haogopi mtu, alikuwa anajiamini hapo. Tamkumbuka sana kwa hilo, kwa kujiamini. Na kwa wale ambao huenda walikuwa kabisa hawamfahamu na mpaka sasa kafariki, ndio hivi tupo makaburini kama tunavyocheki watu nyuma yetu pale. Kwa wale ambao walikuwa kabisa hawakumuona, una neno gani la kuambia katika muda huu? Muda huu pengine waifuatilie Instagram zake, waangalie YouTube, na wataona vitu vyake, watamuona naona makubwa yake. Na Mungu anampokea, Mungu anampeleka, lakini tunayo tunatuacha pengo kubwa. Na ushauri wako kwa mabinti wengine ambao huenda wanajiacha nyuma katika masuala ya kimuziki, unawaambia nini? Wajitokeze kwa wingi, tuendeleze burudumu. Wajitokeze kabisa. Sababu tunapata pengo nyingine hapa inaanguka hii. Watokee kabisa kwa wingi. Tumalizishe hii kazi yenye huyu mtoto anatuachia. Yeah. Na BNV TV kwa jumla tukushukuru sana kwa muda wako Mr. Tipson. Asante na jioni njema. Okay, shukrani sana. Na mtazamaji wa BNV TV, baada ya kumaliza mazungumzo na Tipson, nipo na kijana ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina yake. Brother, habari? Ni nzuri. Naitwa nani? Naitwa Michael. Michael, tunakuona katika maeneo ya makaburi. Binti huyu Regina ulimfahamu kama nani? Huyu mwanamke nilimfahamu kama mwanafunzi mwenzake. Okay. Na mlikuwa mnasomana darasa moja ama alikuwa kwenye shule lile la sekondari ambalo wote mlikuwa mkisoma pamoja? Mwaka jana nilikuwa nikisoma naye pamoja, lakini mwaka huu tulikuwa madarasa tofauti. Na mambo yapi ambayo utakuja kuyakumbuka katika enzi za uhai wake? Kiukweli alikuwa ni mwanamke mtulivu. Okay. Alikuwa ongei kama wengine, unaweza ukakuta darasani mnafujo, lakini yeye alikuwa ni mtulivu. Na mabinti wengine ambao wamebaki wamepigwa pia na maumivu makubwa katika msiba huu na kifo cha Regina, unawaambia nini wanafunzi wenzako? Kiukweli hapo ni nawapa pole kubwa sana. Maana hata kwangu mimi ninayo masikitiko makubwa kumpoteza binti kama na huyu. Na mwisho kabisa, ushauri wako kwa jamii yote ya Nyarugusu kisingatia ambaye amefariki ni bado kijana sana, na amefariki akiwa na umri wa miaka 19. Maana alizaliwa mwaka 2003 mwezi wa 7 tarehe 5. Kwa hiyo ukija kuangalia umri wake, ni neno gani ambalo unaweza kaliambia jamii nzima ya Nyarugusu? Kiukweli kinachopitikana humu Nyarugusu kinafahamika vizuri sana. So kitu kikubwa ni kwangu ambacho naweza nikasema kwangu ni kwamba wazee wasitumalize sana, sababu sisi ndo tutakuja kuwazika. Sisi tukifariki, kina nani watawazika wazee? Yeah. Na sisi tukushukuru sana kwa muda wako Mr. Michael kama ulivyosema, lakini pia neno lako la mwisho kabisa kwa watazamaji wa BNV TV. Kiukweli sina cha kusema ila ni asante tu.
Yep, mtazamaji wa BMFA TV, ndivyo tunakamilisha mazungumzo machache na mafupi katika siku ya leo ambapo ndivyo Regina tumekuja kumweka katika siku yake ya mwisho katika siku ya leo. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki, lakini pia tuseme pole kwa familia ya Perfect Boy ambao wameachwa na dada yao aiza mdogo wao ambaye mara nyingi alionekana kwenye video mbalimbali kama Video Queen. Nyuma kamera alikuwepo Erigenius, mimi ni Gustavo Meki na huyo hapa ni kakangu wa nguvu Michael. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Niwechi. Niom. Hii ni hotuba fupi ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa majina ya Regina Sende Kadet. Marehemu alizaliwa Parugufu tarehe 5 mwezi wa 5 2003. Jina la baba wa marehemu. Baba wa marehemu anaitwa Asende Andolo wa ukoo wa Babungwe, Bashimo Neshele, nyumba ya Mlewe. Jina la mama wa marehemu. Mama wa marehemu anaitwa Asende Ulonja wa ukoo wa Barala Bashi Elowa. Kwa ufupi, marehemu ni mtoto wa Babungwe, mwipwa wa Barala. Elimu. Marehemu alikuwa bado mwanafunzi wa darasa la 4 HP sekondari pale Lycée de la Paix. Magonjwa. Marehemu alianza kusumbuliwa na tatizo la macho kutokuona vizuri. Kisha baada ya hapo ikatokea maumivu ya tumbo na ikampelekea kukosa haja kubwa na ndogo. Na hiyo ikasababisha tumbo kuvimba. Baada ya matatizo yote hayo, familia ilijitahidi sana kumtibisha sehemu tofauti tofauti, lakini haikuwezekana. Hadi kufikia hiyo jana tarehe 9 mwezi wa 7 2022, marehemu akatuacha mida ya saa 2 asubuhi. Kwa hiyo kwa maana hiyo marehemu alifanya hapa duniani miaka 19. Miwechi. Ndio. Pelumi wechi. Niamo. Wale wale Mungu ni watenda. Mungu ate. Mungu lele vyangeni. Nimetaka ni tendelo enwa bosi wale alo asangana alikuwa na shukuru sana. Nimwanja kula benu isangana ulu mwechi. Ulo motenda anola kechina kuchiwa jera marilo mochu wala bungwe bashimo neshele numba ya melilo hii inaona nikuwa mbungwe na ine na wote ilwa ni nami haya tosha itupandashe ya luera ine na wovu tishile mombaka kwanza itupandashe ya ilo muamu wami ntowa ni awena wumalize masomo somo la ntowa miomo miwechi nishile suku eh chatoshi tuwela mwana minu mwenyatawi mbungwali ndai na hini nikuwa mkanisa ya Kadafe tangia Kongo kadeza hini nikyo shiriki na wadisha kadisa zee mwa ato shituwe shishi wadisha na lalu awe chakimwe shishi wadisha seye watalu suku lolo baka disi we nalo watu na Kadafe na ulea Kadafe mpaka lulu suku nile Kadafe nani kwa mchungaji ni mwataki tena wini nani ni mchungaji Kadafe nile mtumishi mungi na kanisa lae na Kadafe ni mwataki tena wino mwongo yaso mwa hulu wani mwana awa mazingia tatani shi benu mwechi miyomo
kwanza lakini mta kindume ano ino groupe longi okie malo mwangu acho simu nipata ajili bejwa simu talela mpaka tomona menge menge yae le uluba inene otenda kama ondoka lolo chuku chaono Oyo saola o twen ni nami ya tocha kama wale kaidisha toka alolo yi toka alolo tu lean na mabu ni kama mabona tare toka alolo apana apana ba ki olu toka alolo tole o na ni wona ma e tu mama mbaka na limana na imana ki dete mwingina e na mone o awe sangi bwe eh kanisa kanisa ande na bibio Pakimo bana bechosimu nubetengia mirele. Seki unenyake seki wo mwana na yake wo mwana bakyo ndo wa mwana ba ucho mwana na badi ucho mwana asiri ndo mzima ule mwana asobole asiri ndo mzima asobole ya egu ama dine na badi adine ule ndo asiri ndo ndo e wa serikali ubakatu si yake ule serikali yo itai yo ucha eh awani watana tole bibio Bino bito bwe dalon kambe bawo tu lokecha tabile yangena tole eh tole eh o me kote usuku tole kai chaul bonu ari jolo ani mwan a wara mazingira tatanishi bole momona mila yetu na misuri yetu eke ubantu ulo ole se uchicho se ki wo mwana na weri Kono sukuwa ya kaoke woge peso owa Owele bene niwo ni etebino baada yo woga mebo alole ole Kaloni suku ni waje ronka biyen kam toke bi nech Owu ate ni etebino ni atugo la dunia taloni nto atugo la eh lo Owoge meshi lo uchanga Kongwa asili eto ambembe mwana akwa kale mwana wa mwiwa wa mwicho kwa kubali kale wa mwichwa ale wa konjwa wa seki wa kubali luno siku wetutu mwana java tatena lo mwana ali mwa wa lala wa shelo tatu mwana tani shelo wakyo he akyo sao ni voto mwana java ulo wa mwungwe wa mwiwa awa ali mwa wa lala wa lala tuwa itae kwa mwana ya asante sana Sasa kibaki nyuma jamani tusaidizane mate. Na kuna tangazo lingine la kanisa programu ya kanisa hili endapo tunakuwa na msiba siku ya leo ni siku ya kijiji kulisha wageni. Kesho Jumatatu kanisa litajiandaa na lenyewe kulisha umati wa watu. Bwana asifiwe sana. Na kama amesema sifa za watu tunazijua tumeziona kwa hiyo jeneza linatangulia sio wewe kutangulia mbele hapana na kila mwanadamu aguse hili jeneza sababu safari ni ndefu sana tunaanza sisi na wewe ufuate jeneza nyuma usiende mbele tafadhali sana Yeah.
Bien.